tupo kabisa. Tunafanya mabala yetu. So time hii tuko na Zuwena. Mimi Zuwena nataka nimuulize swali langu moja, alafu baada hapo tupate burudani wakati kidevu cha kuku naye ana mtwanga moja. Maana mundani hatutaki kupoa. So uko kuna mtu amekusimamia nyuma yako hapo. Unamuona wewe? Tulishapiga naye mastori, alikuja hapa akafanya kipindi, watu wakatuma sana message kwa Kaju, kwa Kidevu, kwa Chacha, kwa Side. Mtuchoka, mnatuletea uongo. Watu gani au Zuwena dada yake wana dada ana utugu na Zuwena huyo? Tulichambwa. Tulichambwa vya kutosha. So mimi naomba uhakikishie Watanzania. Ni kweli ukiangalia kwa haraka kwamba mmefanana. Sasa watu kaona ah. Kwa hiyo mtulie na shambwendo shambwendo. Sasa kana kabisa ikawa ni dada yake wa mchongo. Unatufanyaga kama mabibi. Sasa hebu tuambie ukweli. Atukoseagi si. Yeah. Kama nilivyosikia jina lake inaitwa Rea Elias Mwankenja, mimi naitwa Rachel Elias Mwankenja. Yeah. Ni dadangu, dadangu zaidi ya dadangu. Ni dadangu, mama mmoja baba mmoja. Ah jamani mtuli. Hapa huyo. Yeah. Mtu mtuli. Dadangu sio fake. Yeah, mmefanana. Haya sawa. Haina shida avue. Vua. Vua wigi huyo hapo. Bwana safi. Bwana kwa nini ulichagua jina la Zuwena kipindi mna shooting ngoma wewe na Diamond? Mimi sijachagua hilo jina, ila hiyo nyimbo kwanza Diamond alivyoniambia hiyo nyimbo ina miaka mitano mpaka kana shoot mwaka huu mwezi wa kwanza. Kwa hiyo yeye mwenyewe unajua kila kitu ni mipango ya Mungu tu. Yeah. Maana kabla hapo tuna shoot mimi na yeye. Yeah. Ilipanga hiyo nyimbo ilikuwa shoot hapa Dar es Salaam. Lakini kwa mipango ya Mungu siku ya kwa mtu akushuti nyimbo yatapita ile akawa amesema amechoka siku hiyo akawa amemlewa aweze kushuti analala. Kwa atakaye bahatika kushuti na mimi kushuti naye tanani Arusha. Kwa hiyo Mungu si Abdalla, Mungu si nani. Ndio. Kwa hiyo bahati ile kankukia kwangu mimi. Yeah. Na kwa mara ya kwanza umekutana na Diamond amekwambia alikwambia neno gani? Yaani kwa mara ya kwanza ile uso kwa uso pap na Diamond Platnumz alikwambia neno gani? Usitufiche. Yeah, tuambie ukweli. Na tunashuti sio tena mara nyingi lakini kutana naye tunashuti video akaniambia mama umeenda. Eh? Ya hivyo. Imeisha. Maneno yake siyapingi. Imeisha hiyo atupana umeenda kweli. Atufanye promo kwa watu wengine. Tuko na Zungu Macha. Umeenda kweli. Imeitosha hapa tunataja taja watu na kati Zungu Macha lenyewe jini. Mimi nataka Zungu Macha aanze kuimba afu Zuwena afuate. Twende kazi freestyle kavu kavu. Zungu chaimba sana tunakujua. Sisi na nenepa na jiria vyangu. Naishi kivyangu vyangu. Oya tangu nyachane na mahusiano squeeze na nenepa. Anakuona unatoka shafu Zungu Macha. Oya mwili unakuja sasa. Sasa kwanza kesho vipi Zungu Macha? Eh bana mkuranga bwana. Mapema sana. Mkuranga. Mkuranga. Utakuja mkuranga hapo nyumbani? Mimi. Mbona tiba hizi zipo? Sasa hebu anaendelea vitu vyake. Hebu muulize kwanza Zuwena. Muulize Zuwena. Tulipanga nakumbuka kesho tena mkuranga. Nakumbuka? Yeah ndio nakumbuka. Surprise kidogo sio? Yeah, ilikuwa surprise sasa tumeshaweka lakini ndio nitatia. Jamani Zuwena hatokuwepo mkuranga ili surprise ibaki vile vile. Ili surprise vile vile mkuranga Zuwena atakuwepo. Yupo atakuja. Basi sawa. Sawa, atuimbie kidogo tu freestyle. Ya ulintaka mwenyewe leo vipi unatangazia kwa watu umeniacha. Wewe ulintongoza mwenyewe leo vipi unatangazia kwa watu umeniacha. Mimi na wewe tuliachana kitambo sababu najua wewe uyawezi mambo. Diamond shuli una Diamond shuli una kwa hiyo janiko. Eh bwana inamaanisha kwamba ngoja Zungu Macha. Yaani Zungu Macha manake umempiga double 7 KO Diamond Platinum. Manake kwamba Zuwena amemwacha Mondi. Kanyaza kwa Zungu Macha. Si umemsikia ngoma yake? Rudia Zuwena. Ulitaka mwenyewe leo vipi unatangazia kwa watu umeniacha. Ulintongoza mwenyewe leo vipi unatangazia kwa watu umeniacha. Mimi na wewe tuliachana kitambo sababu najua wewe uyawezi mambo. Mimi na wewe tuliachana kitambo sababu najua macha wewe macha naweza.
Zungu macha, familia zako zimesimama nyingi sana hapa na hustling tulipotoka ni mbali na tumepambana na kibati cha Uruguay mpaka tulipofika ni pazuri. Na leo hii tumefanya kazi na Zuwena hapa. Kwa hiyo maana ni ukubwa ambao umefika mwisho sasa. Sa kopo letu jipya linaitwaje? Nyimbo yetu inaitwa Baby Mpya. Nipo na Zuwena, leo tunatambulisha, tumeachia audio. Yeah. Alhamisi tuna uzinduzi wa video yetu. Tunazindua pale Sudan Hotel. Yeah. Kaka zetu wakubwa wengi watatusupport siku hiyo kama Dula Makabila, yeah. Meja Kunta, yeah. Balo Balo, yeah. Akiwemo ndugu yetu Venja TZ, yeah. Sambamba na Msomali pae Vokani. Lakini kuna mtu mmoja sijamsikia, kuna msanii mmoja sijamsikia. Mzee Box, mbona sijamsikia? Mzee Box atakuwa yupo. Atakuwa yupo. Tunakupata mapema tunakwambia vipi da nitakuwa sipo sipo. Au sio? Haina noma. Ila kuna kubwa anakuja kusupport. Mjakuta. Dula Makabila. Amejitoa anakuja kusupport. Eh bwana, hiyo ngoma producer ni nani? Producer tarajuza. Eh, mtu mmoja yuko pale mita fulani Manzese. Kwa mliingia kule Manzese. Eh, tuliingia Manzese. Yeah. Video tumeshoot ma director wawili, director Ngota. Yupo na Otieno. Au sio? Wamechangia. Ila uzinduzi wetu Alhamisi hapa tarehe 19 Sudan Hotel. Tutakuwepo kibacho. E, wasanii wengi sana, burudani nyingi sana. Na lazima tuje kwa vurugu pale. Basi sisi tungependa kusikia Zuwena anazungumzia double kick kidogo. Eh, muhimu natoga super sana. Na mada music tunahitaji hiyo clip tuipate. Ndio hapa nichukua ta mbili mnaizi. Ah, ngoja kwanza uchukue mbili nini? Si double kick. Unataka mbili? Mbili tu. Moja na kutosha bana, double kick bana Zuwena bana. Zuwena unapiga kwa double kick. Hii ukinywa double kick. Hata asubuhi ukata ugali, ukala chochote ukala. Mimi nilikwambia kaju. Kaju mimi nilikwambia. Yaani ni jinsi gani Zuwena mro? Basi sasa chagua unga atugabe. Ili angalau ukisha ukishasonga ugali wako, umeuacha kipolo sawa? Alafu umeshakunywa double kick asubuhi malizia. Huo unga nini? Huo mtama. Wa mtama kutoka wapi hapa ujua ameandika? Tugabe. Togabe. Soma basi. Siji kusoma, tugabe grupu kwangu. Kwa hini chukue? Ha? Usitutafutie kiasi hapa weza. Kidevu mlo. Nilipie basi. Mlipie basi. Sawa, Zuwena. Wewe ulezi, wewe mtoto, wewe ulezi. Kwenye ukulaga wana mazi, wana kwa mtama. Wewe mlo mwezetu. Wewe ungetaka sembe nike kuambia uchukue. Sasa Zuwena. Zuwena, hiyo double kick moja ni ya kwako yo. Ya. Ya. Sasa inyanyue juu hivi basi watu waone. Zuwena kanyanyua double kick jao. Double kick, si mnaniona vizuri? Wanakuona. Waona kwa uzuri kabisa. Wanakuona. Ndio tumia double kick. Basi tupauki. Basi safi sana. So tusikilize kopo jipya la Zungu Macha akiwa na Zuwena. Nyimbo ni ya nani? Ama ya kundi ama vipi? Kundi vipi sasa jamani, kwani? Nyimbo yako ya Zungu sasa. Nyimbo yangu. Ah, kumbe yako, sio kanirukia kichwa kwa watu wetu. Tuli kazi sile mtu hatari. Watoto wangini wananijua sina gamba mbamba. We kwanza nikivaa nguo sijazima sinaga ushamba. Mpaka Temeke wananijua sina gamba mbamba. We kwanza nikivaa nguo sijazima sinaga ushamba. We kwanza ushamba mavazi sina. Kwa sima na mbuo ushamba sina. Wa mapenzi sina. Bwana safi sana sana. Kitu ambacho nataka kuongea ama kumwambia Zungu Macha. Hii ni safari ambayo sisi tulikuwa tunakuombea siku zote. Kwa hiyo enjoy it. Kwamba umefika. Tunahitaji video kali. Video ikiwa ambayo umeharibu mzee. Ikiwezekana video hiyo kali zaidi. Alhamisi. Au sio?
Sawa, sisi tutaipata Ijumaa hiyo hapa kwenye kibati, si ndio? Yeah, Ijumaa itapatikana. Kwa maana kwa Alhamisi ni uzinduzi pata kuja tena Zuwena hapa kuja kuitambulia. Tutambulia tena. Basi safi sana. So hii ndo mahakama ya Singeli Tanzania nzima. Ndio. Ni kwamba ukifikisha jambo lako hapa Tanzania wote wamelipokea. Wamelipokea. Sasa tunaanza na yeye bibi Zuwena. Mashabiki zetu ni wengi sana Tanzania nzima na nje. Wanahitaji kujua akaunti zako za mitandao ya kijamii vizuri waingie kule. Alafu wanahitaji kujua namba ya kukupigia kukupa hongera ama okoto show ama nini. Sasa sijui umejipanga vipi kuhusu hilo. Okay, sawa. Kuhusu hiyo mna shida. Ndio. Ila namba yangu Instagram. Yeah. No, account yangu Instagram. Yeah. Nika Zuwena Platnumz. Zuwena Platnumz. Yeah. Watanipata hapo kwa okay. Kila kitu kama kuna kazi nini. Yeah. Na TikTok pia natumia hivyo hivyo Zuwena Platnumz. Yeah, maokoto vipi? Wewe sikutaje namba. Kama kawaida ni hivyo. Namba za maokoto. Namba za maokoto, acha nitaje namba za maokoto. Zuwena, kama kuna show unataka uko sasa hivi Dodoma wanatutazama Iringa, Mbeya, Singida, wapi wapi. Hiyo namba unaitamka ni namba nzuri kabisa ambayo itakusababishia wewe. Yeah. Upate kwanza maokoto kuongezeka zaidi na mashabiki zetu wote wanakuwa kwako. Wote wanakuwa kwako. Kwa hiyo sasa. Taja namba yako ili mashabiki zako wazidi zaidi. Okay, naanza na namba yangu. Yeah. 0692 066 066 566 560 560. Yeah, namba kwa ajili ya kazi tu jamani, namba kwa ajili ya kazi sio mambo mengine. Ndio. Alafu namba ya manager yangu ni Tigo ya 10. 0710 7110. Unaona anapiga tena. Kata kwa 0710, si ndio? Ehe, 110. Alafu 68. No, sema ni kuna namba wananipiga. Zikate tu. Ni watu watajaji namba, nitajie namba. Meneja ndio wewe. Namba meneja 0710. Kama unajua kichwani itaje. Itaje. Rasta. Iangalie vizuri sasa. Namba yake Zuwena ni 0692 066 65 60. Namba Zuwena ni hiyo. Ndio. Basi sawa. So itakapotulia utanitumia hiyo namba. Nitawatajia Watanzania. Maana naona hapa sasa leo amemwona Zuwena kwenye kibati. Atupumui. Eh bwana, mpige namba yake hapa 0692 06 65 60. Mpigie Zuwena Platnumz. Ndio utajua kibati cha Uruguay. Hebu vipi? Namba meneja unayo? Anapiga kila design ya. Nakwambiaje hapo kwenye kipindi? Ni mashabiki zako lakini. Meneja Mo. Haya, namba yake ngapi? Taje. 0710. Eh bwana, safi sana. So unyama ni shazi kibati cha Uruguay, tuna nguruma time hii. Ndio. Vibe kama lote, na kama unasogea hapo Kigamboni si mbaya poeza beach mida hii. Ndio. Maana burudani ndio kwanza inaanza. Namba meneja 07 10 68 03 73. Haya, sasa zungumacha naye simu yako wakati huu isipumue. Haya, twende kazi. Waambie wabo wa Tanzania wanakupata vipi? Instagram natumia zungumacha. Wamekumisi sana. Zungumacha official. Instagram zungumacha official. Yeah. TikTok natumia zungumacha OG. Yeah. Facebook natumia zungumacha OG. Yeah. YouTube natumia zungumacha. Yeah. Namba ya maokoto. Mtandao wangu yote natumia zungumacha. Maokoto sasa. Maokoto namba yangu ya biashara, namba yangu ya kazi, ndio kila kitu hiyo. Yeah. Watajie. Watajie maokoto hiyo zungumacha. 0707 88 98 98 98 90 90 92 32. Eh bwana, namba yake ni 0788 98 90 32, si ndio? 0788 98 90 32. Bwana, inaonekana pia zungumacha kapita kwa mbishi pambakali pamoja na mpendeza, amempendeza. Pamoja na Platnumz pale. Eh bwana, safi sana. So kidevu cha kuku. Yeah. Zuwena amesema atatoa surprise kesho huko Mkuranga. Ndio. Pamoja na zungumacha. Kwa hiyo sisi tuwaruhusu wakapumzike kwa sababu kesho wana kibarua, lakini tunahitaji video Ijumaa.
chupa juma mapema ila Alhamisi jamani tunakutana Sudani Hotel. Okay, Alhamisi tunakutana tarehe ngapi? Itakuwa tarehe ngapi? 19. Tarehe 19 bwana, Zungu Macha pamoja na Zuwena Platnum watazindua kichupa pale Sudani Hotel. Waelekeze kidogo kwa dakika 0. Alhamisi hapa tarehe 19. Wapi? Sudani Hotel. Waelekeze namna kufika. Hotel tunazindua video yetu mimi na Zuwena. Leo tumeachia audio. Alhamisi hapa. Tunaachia video. Ilipokuwepo Sudani Hotel Temeke mwisho. Ndio mwisho. Magari ya kuendea kusini Temeke mwisho Sudani Hotel. Ndio. Wasanii wengi sana wanakuja kutusupport kama Dula Makabila, Meja Kunta, Msomali, Barobaro. Paivokani, Chudi Lavu na wengine kibao. Yaani wasanii ni wengi labda tujiongee. Okay, Zungu Macha. Mimi nikisema double kick unasema portable can spirit. Double kick? Unasema portable. Niseme double kick. Wewe sema. Double kick. Portable can spirit. Double kick. Portable can spirit. Twende kwa upande wa Zuwena. Nikisema togabe unasema super sembe. Togabe? Super sembe. Jamani mpigeni makofi basi Zuwena. Eh bwana tuasindikize na ngoma yao. Yeah yeah. Eh bwana safi sana. So tutakuwa na mkataba time si nyingi. Mkataba MC atakuwepo hapa time si nyingi kuja kutuambia ame